Vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu basi ni wakati mwafaka wa kupokea Afrika Mwisho Juma. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi, ikiwa ni pamoja na watu 20 wafariki dunia kwenye maporomoko ya ardhi katika bonde la Kerio. Hussein Mwinyi aapishwa huku upinzani ukipinga matokeo ya uchaguzi wa urais Zanzibar. INEC imemtangaza na kumkabidhi cheti Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kushinda uchaguzi uliomalizika wa 29 Oktoba mwaka huu. Naam. Na tumai ubweri wa afya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Hujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Jina langu ni Kantona Joseph. Mamlaka nchini Kenya imedhibitisha kwamba watu 20 wamefariki dunia katika maporomoko ya ardhi yaliyotokea katika kaunti ya Elgeyo Marakwet mapema hiyo jana. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema pia kwamba watu 25 wameokolewa kwenye maporomoko hayo yaliyosababishwa na mvua kubwa inayokunya katika maeneo tofauti nchini Kenya. Shirika la Msalaba Mwekundu ambalo linashirikiana na asasi za kiusalama kusimamia shughuli za uokoaji limesema kwamba juhudi za uokoaji zimetatizwa na hali mbaya ya eneo la tukio kufuatia uharibifu wa majumba kwa tope na maji yaliyotokea kwenye milima kijijini Chesongoch. Kwa sasa polisi na shirika la Msalaba Mwekundu wanapiga doria katika eneo hilo kwa kutumia ndege aina ya helikopta ili kuweza kuwatambua waathiriwa walio hai na waliopo. Waziri wa usalama wa ndani katika taifa la Kenya Kipchumba Murkomen amesema kwamba vikosi vya kitengo maalum cha uokoaji kutoka jeshi la Kenya KDF na shirikiana na polisi wa hudumu wengine wa dharura kusaidia kuwatafuta waliopotea na pia kutafuta ikiwa hakuna miili iliyozikwa ardhini na tope. Mvua kubwa imeripotiwa kunyesha usiku kucha kuamkia Jumamosi Novemba mosi na kusababisha maji kujaa katika maeneo yaliyo chini ya milima katika bonde hilo la Kerio. Na kwingineko, Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania ametangazwa mshindi wa uchaguzi wa urais wa Tanzania kwa kupata muhula mwingine licha ya ghasia zinazoshuhudiwa nchini humo. Samia alipata karibu 98% ya kura katika uchaguzi wa Jumatano. Tume huru ya uchaguzi nchini humo Tanzania INEC imesema katika hotuba yake ya ushindi Jumamosi. Amesema uchaguzi ulikuwa huru na wa demokrasia, akiwashutumu waandamanaji kwa kutokuwa wazalendo. Vyama vya upinzani vimepinga matokeo hayo vikiutaja uchaguzi kuwa kejeli kwa mchakato wa kidemokrasia, kwani wapinzani wakuu wa Samia walikuwa wamefungwa au kuzuiwa kugombea. Kiongozi wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema anazuiliwa na jeshi baada ya anazuiliwa jela baada ya kushtakiwa kwa uhaini na chama chake kususia uchaguzi. Naye Luhaga Mpina wa ACT Wazalendo alienguliwa kwa
kwa sababu uteuzi wake haukidhi matakwa ya kikanuni za uchaguzi. Waangalizi wa kimataifa wameelezea wasiwasi wao kuhusu ukosefu wa uwazi na machafuko makubwa ambayo yameripotiwa kusababishwa vifo vya mamia ya watu na wengine kujeruhiwa. Kuminywa kwa mtandao wa internet kote nchini kunafanya iwe vigumu kudhibitisha idadi ya waliofariki dunia. Serikali imepuuzilia mbali ukubwa wa maandamano dhidi yake na kuongeza muda wa kutotoka nje kwa nia ya kumaliza machafuko ya siku 3 yaliyoshuhudiwa chini humo. Akipokea cheti chake cha ushindi siku ya Jumamosi hiyo jana, Samia, miaka 65, alilaani vikali vitendo vya vurugu vilivyofanywa na waandamanaji. Amesema matukio hayo hayakuwa ya kizalendo hata kidogo. Amesema wanashukuru vyombo vya usalama kwa kuhakikisha kwamba vurugu hazikuathiri shughuli za upigaji kura. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Samia kuonekana hadharani tangu siku ya uchaguzi Jumatano Oktoba 29. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi amesema kupitia televisheni ya taifa TBC kwamba Samia alipata takribani kura milioni 31.9 sawa na 87.66 za kura zote zilizopigwa na 87% ya wapiga kura walio milioni 37.6 waliojiandikisha nchini kutokeza kupiga kura. Matokeo hayo yanampa Samia nafasi ya kuongoza kwa miaka 5 ijayo. Samia aliingia madarakani mnamo mwaka 2021 kufuatia kifo cha mtangulizi wake hayati Rais John Joseph Pombe Magufuli. Visiwani Zanzibar, Hussein Mwinyi wa CCM ambaye ni rais aliyoko madarakani alishinda uchaguzi kwa karibu 80% ya kura. Upinzani huko Zanzibar umedai kuwa uchaguzi ulikumbwa na udanganyifu mkubwa. Shirika la habari la AP limeripoti. Sherehe ya kuapishwa kwa Mwinyi imefanyika hiyo jana katika uwanja wa Man Complex Zanzibar. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema waandishi wa habari wanakabiliwa na hatari zinazoongezeka wanapofuatilia ukweli, kiasi baadhi yao hata kuuawa. Amesema kwa pamoja wanapaswa kulinda uhuru wa vyombo vya habari na kudai uwajibikaji, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wale wanaosema ukweli mbele ya wenye madaraka wanaweza kufanya hivyo bila hofu. Rais wa Marekani Donald Trump ameagiza Wizara ya Ulinzi ya nchi yake Pentagon kujiandaa kwa uwezekano wa kuchukua hatua ya kijeshi nchini Nigeria, huku akiendelea kuishutumu nchi hiyo ya Afrika Magharibi kwa kufanya vitendo vya vurugu dhidi ya Wakristo, shutuma ambazo Nigeria imekanusha mara kadhaa. Katika ujumbe wake mrefu, Trump amesema kuwa Marekani huenda ikaingia katika nchi hiyo iliyopoteza heshima akiwa amebeba silaha. Tangazo hilo linawadia baada ya Trump kuishtumu Nigeria siku ya Ijumaa kwa kukiuka uhuru wa kidini, akidai kwamba Ukristo uko katika hatari kubwa ya kutoweka nchini Nigeria. Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC imesema inaendelea kufuatilia kwa karibu matukio yanayoendelea katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 29 Oktoba mwaka huu. Katika taarifa ya SADC inayosainiwa na Profesa Adha Peter Mutharika, rais wa Malawi na mwenyekiti wa kamati ya SADC ya masuala ya siasa, ulinzi na ushirikiano wa usalama, imesema inasikitishwa na kuendelea kwa vifo, majeruhi na uharibifu wa mali binafsi na miundombinu ya umma. SADC pia imesema inatoa wito kwa wadau wote kuwa na kiasi cha juu cha uvumilivu na kuepuka vitendo vyovyote vinavyoweza kuongeza vurugu na machafuko zaidi. SADC imesema inadhibitisha ipo tayari kusaidia kupitia mifumo inayofaa katika kuwezesha suluhisho la amani kwa changamoto zinazokabili nchi hiyo kwa sasa. Hivyo imetoa wito kwa kusitishwa mara moja kwa uhasama na wanahimiza pande zote kuweka kipaumbele katika ustawi na wa maisha ya wananchi na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na moja kwa moja tunapokea tahariri hii ambayo inakujia kupitia idhaa hii
ambayo inazungumzia masuala ya Tanzania, ambapo ni wakati wa mabadiliko Tanzania. Tanzania imehitimisha uchaguzi wake huku macho yote ya ulimwengu yakielekea kule, ila hakuna jicho linalopenya kufahamu kile kinachojiri nchini humo, kwani mitandao ya kijamii imezimwa na vyombo vya habari vimebinywa. Je, kauli ya muasisi wa taifa hilo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere inatimia kuwa wananchi wasipopata mabadiliko kwenye Chama cha Mapinduzi watayatafuta kwengineko? Kwenye tahariri ifuatayo, Shisia Wasilwa anauliza iwapo wakati wa mabadiliko nchini humo ndio huu. Tanzania, taifa lililozoeleka kuitwa kisiwa cha amani, leo limegeuka kwa kisiwa cha majonzi, moshi na machozi. Jumatano ulimwengu litazama kwa mshangao taifa lilokuwa likihubiri utulivu likigeuka uwanja wa vita vya raia na dola. Vituo vya kupigia kura viliwaka moto, macho wananchi yakibubujika hasira na mitandao ya kijamii. Pumzi ya karne hii ya habari ikazimwa kana kwamba giza linaweza kuficha ukweli. Hili si jambo jipya kwa walokuwa wakisikiliza maneno ya busara ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aliwahi kusema kwa upole wenye hekima, lakini leo maneno hayo yamekuwa kama msumari wa moto moyoni mwa taifa. Maneno hayo yamegeuka unabii unaotimia machoni petu. Watanzania wanataka mabadiliko. Wasipoyaona, wasipoyapata ndani ya CCM, watayatafuta nje ya CCM. Kwa muda mrefu wananchi wamekuwa kama kuku aliyekuwa katika kiroba. Anajua anatoka lakini hajui lini. Wameahidiwa maendeleo wakaishia kupata maneno. Wamehubiriwa amani wakaona ukimya wa uoga. Wameambiwa demokrasia wakaletewa amri. Lakini hata maji yakichemka hufika kiwango cha juu, na sasa hasira wananchi imefikia kiwango hicho. Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye alipewa nafasi ya kuwa mama wa maridhiano, anaonekana sasa kama mama anayewatisha watoto wake kwa fimbo badala ya kuwafariji kwa busara. Upinzani umefungiwa nje ya uwanja, viongozi wake kama Tundu Lissu na John Heche wamezuiliwa na wananchi wameachwa bila sauti. Je, uchaguzi bila upinzani bado ni uchaguzi au ni maigizo ya demokrasia kwenye jukwaa la hofu? Wanasema ukinyamaza kwa hofu utalia kwa maumivu. Serikali ilidhani kuzima mitandao ni kuzima sauti za wananchi, lakini historia imetuonesha sauti ya umma haina off button. Watu wanaponyimwa kalamu hutumia mawe, wanaponyimwa maneno hutumia moto. Moto wa Arusha na mengineyo usijali, bali ni kilio cha watu waliokosa kinywa cha kusema. Kama vile ndege mjanja ajengavyo kiota chake mbali na mti unaokatwa, Watanzania wameanza kutafuta mustakabali wao nje ya kivuli cha chama kimoja. Ni hatari kubwa kwa taifa lilojengewa ahadi yake kwa hekima na umoja. Amani si ukimya wa bunduki, ni uwepo wa haki, na haki ikikosekana hata malaika hushindwa kuimba amani. Sasa taifa lipo gizani, si giza la jua kuzama, bali giza la kufikiri, la kuogopa, la kukata tamaa. Mitandao imezimwa, midomo imefumbwa, lakini mioyo inawaka moto. Moto huo hauwezi kuzimwa kwa polisi wala tangazo la serikali. Moto wa mabadiliko hauzimwi kwa amri, huzimwa kwa haki, wazi na uongozi wa kweli. Tanzania imefika kwenye msalaba wa historia. Ni ama ichague kurudi kwenye misingi ya utu na uhuru wa Nyerere, au izame kwenye giza la uoga na utawala wa mabavu. Samaki mkunje angali mbichi, bado kuna nafasi ya kurekebisha, lakini muda unakwenda. Kwa sasa taifa limezama katika giza, lakini kama walivyosema wahenga, giza nene zaidi utanda kabla ya alfajiri. Teueni mgombea ambaye atakidhi matarajio ya wananchi. Swali ni hili, je, alfajiri ya mabadiliko Tanzania itachomoza kwa nuru ya matumaini au cheche za mapambano? Mwisho wa tahariri. Jina langu ni Shisia Wasilwa. Asante sana Shisia Wasilwa. Basi wakati huu msikilizaji, ni ruhusu nikakuletee kipenga cha michezo.
Katika kipenga cha michezo ni kwamba Brighton waliweza kutandika Leeds magoli 3-0 katika dimba la EPL nchini Uingereza, wakati ambapo Arsenal wakiweza kuaminya 2-0 Burnley, wakati ambapo Crystal Palace wakiweza kuwatandika 2-0 Brentford, huku Wolves wakilimwa 3-0 na Fulham. Haya yakijiri, sare 2-2 ilijitokeza baina ya Manchester United na Nottingham. Kufuatia ushindi huo ambao ulijitokeza jana, ni kwamba hivi sasa Arsenal wanaongoza jedwali la ligi kuu Uingereza wakiwa na pointi 25, mechi 10. Bournemouth ya pili wakiwa na mechi wamecheza 9 wakiwa na pointi 18. Liverpool wamejikweza katika nafasi ya 3 wakiwa wamecheza mechi 10 wakiwa na pointi 18. Spurs wameteremka chini wakiwa na pointi 17 mechi 10 baada ya kuweza kutandikwa na Chelsea. Chelsea ni ya 5 wakiwa na pointi 17 mechi 10. Sunderland wakiwa na nafasi ya 6 na pointi 17 mechi 9. Manchester United wameshuka daraja baada ya kutoka sare hiyo wakiwa na pointi 17 na mechi ambayo wameweza kuchabanga hadi kufikia sasa ni mechi 10. Man City wako nafasi ya 8 na pointi zipatazo 16 mechi 9. Crystal Palace wamepanda wakiwa na pointi 16 wakiwa wamecheza mechi 10, nafasi ya 9, huku Brighton wakiwa nafasi ya 10 wakiwa wamecheza mechi 15 au wamecheza mechi 10 wakiwa na pointi 15. Aston Villa wako katika nafasi ya 11 na mechi 10 wamecheza wakiwa na pointi 15. Brentford wakiwa nafasi ya 12 mechi ni 10 wamecheza wakiwa na pointi 13. Newcastle wakiwa na nafasi ya 13 wakiwa wamecheza mechi 9 wakiwa na pointi 12. Fulham wakiwa nafasi ya 14 wakiwa na pointi 11 wamecheza mechi 10. Everton wako katika nafasi ya 15 wakiwa wamecheza mechi zipatazo 9 pointi 11. Leeds wanaburuda mtukia wakiwa na pointi zipatazo 11 wakiwa wamecheza mechi 10. Na katika soko la soka Ulaya, Inter Milan wanataka kumsajili beki wakati wa Uingereza Marc Guehi miaka 25, mkataba wake wa Crystal Palace utakapomalizika msimu ujao, lakini wanakabiliwa na ushindani kutoka kwa Barcelona, Bayern Munich, Real Madrid na Liverpool. Haya yakijiri, Everton wanamfuatilia mshambuliaji wa Senegal Nicolas Jackson miaka 24, huku Bayern Munich wakionekana kutokuwa na uwezekano wa kuanzisha uhamisho wa pauni milioni 70 kwa mshambuliaji huyo wa Chelsea anayecheza kwa mkopo. Haya yakiendelea kujitokeza ni kwamba Manchester United wanamtaka kiungo wakati wa Chelsea na Brazil Andre Santos miaka 21, huku wakipania kuimarisha safu yao ya kiungo cha kati mwezi Januari. Kocha Ruben Amorim anatarajia baadhi ya kikosi chake cha Manchester United kuomba kuondoka Januari. Manchester United imekuwa na majadiliano ya ndani kuhusu kumsajili kiungo wakati wa Lille Mfaransa Ayoub Boandi miaka 18. Arsenal na Liverpool wako kwenye mchanganyiko wa kumsajili kijana mwenye kipaji Boadi. Vilevile winga wa Bournemouth na Ghana Antonio Semenyo miaka 25 anasema hajasahau uvumi kuhusu mustakabali wake, lakini anafurahi kubaki na Chelsea majina ya joto. Kwingineko, Ismail Saibari wa PSV Eindhoven anatarajiwa kuwindwa Januari na vilabu vingi vya ligi ya Premier, huku Aston Villa na Leeds zikiwa miongoni mwa wale wanaomtamani kiungo huyo wa Morocco mwenye umri wa miaka 24. Hatimaye Real Madrid wameungana na Manchester United na Chelsea kumfuatilia winga wa Red Bulls Zelberg wa Bosnia Herzegovina Karin Hajabegovic miaka 18. Kabla ya kukata mikatale ya taarifa hii ya habari, vilevile kipenga cha michezo, ni kwamba kuna maneno 4 muhimu sana maishani: upendo, uaminifu, ukweli, heshima. Bila haya maishani mwako huna chochote. Na hapo ndipo natia komeo. Jina langu ni Kantona Joseph na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani.